Leo hii Wakenya wanalia sababu wamekosa basic services. Hali ya afya ni duni. Hapa Kirinyaga County munajua hali ya afya ni duni, na kwa county nyingi hali ya afya ni duni. Tangu tupate county government na mambo ya afya iletwe county, ingefaa county health services iwe bora, sababu gavana ako Kirinyaga, pesa iko Kirinyaga ya ugatuzi, na gavana ni nyapara wa kuzunguka kuona kasi inatendwa vizuri. Kama gavana hafanyi hivyo, basi hahitaji kuitwa gavana, sababu hafanyii watu wa Kirinyaga nini? Kazi. Tunapenda nyumba safi na tunapenda gorofa. Lakini gorofa ke haiwezi kukupatia afya nzuri. Lazima gorofa iwe na daktari na iwe na dawa. Na si kuingia kwa gorofa unaambiwa wende private, ukapigwe picha, wende ukanunue dawa private na mambo kadhalika. Na lazima kila dispensary iwe na dawa. Na hiyo tunataka iwe ndio mtindo kwa kila county Kenya na kwa kila hospitali ya serikali. Lazima tujiulize, Kirinyaga ni county ya ukulima. Kama county haiwezi kuangalia mambo ya ukulima, basi hakuna kazi inafanya. Tunataka mkulima wa majani chai, mkulima wa kahawa, mkulima wa mchele, wa hotikacha, kila mkulima ashughulikiwe na county government.